tunashughulikia matumizi ya lugha yani sarufi, tunaangalia isimu jamii na tunaangalia fasihi simulizi. Swali la kwanza, andika sauti zenye sifa zifuatazo: kikwamizo, siguna, chakakaa gumu, hiyo ni sh ama sh. Kuna kipasuo, kwamizo, chakakaa gumu, hiyo ni ch ama cha. Irabu ya nyuma wastani, hiyo ni o. Nazali ya kakaa laini, hiyo ni ng. Weka shanda katika neno lifuatalo ili litoe maana mbili tofauti. Unaweka hivi, unaona hapa, walakni. Naleta dosari, inaleta kasoro, ama inaleta ila. Walakni inaleta, hiyo ni kiunganishi. Ni sawa na kusema lakini. Tunga sentensi moja ukitumia nomino katika ngeli ya uya pamoja na kiunganishi kiashiria kisisitizi cha karibu. Ugonjwa huu utamfisha. Katika wingi, magonjwa yaya haya yatawafisha. Onyesha mofimu katika neno hili: aliye mcha. Ni nafsi ya ngeli, lini wakati uliopita, ye ni kirejeshi, ni yambwa, cha ni mzizi, ni kisho. Kalusha sentensi ifuatayo: ukimpiga utastakiwa na kuchukuliwa hatua kali. Usipompiga utastakiwa wala kuchukuliwa hatua kali. Andika sentensi ifuatayo kulingana na maagizo. Andika sentensi ifuatayo kulingana na maagizo. Ukapewa sentensi: mwanafunzi huyo alipita kwa vile alisoma kwa bidii. Mwanafunzi huyo alipita kwa vile alisoma kwa bidii. Itakuwa anza, unaambiwa anza kwa nomino ya kitenzi jina. Kwa hivyo itakuwa kupita kwa mwanafunzi huyo kulitokana na kusoma kwake kwa bidii. Swali linalofuata, unaambiwa changanua sentensi ifuatayo kwa kielelezo cha mishale: mama na nyanya walinunuliwa jonzi za viatu na baba. Hivi itakuwa utakuwa na sentensi, na kama kawaida sentensi huwa na kundi nomino na kundi tenzi. Na kama tunavyosema ni kwamba shughulikia kundi nomino kwanza. Kama vile unaona hapa, kundi nomino ina nomino mama na kiunganishi na ina nomino ingine nyanya. Nomino itakuwa ni mama, kiunganishi kitakuwa ni nina. Nomino ya pili itakuwa ni nyanya. Kundi tenzi ina kitenzi, ina nomino, ina kihusishi, ina nomino, ina kihusishi na ina nomino nyingine. Kwa hivyo kitenzi kitakuwa ni walinunuliwa. Nomino itakuwa ni jonzi. Itakuwa ni jonzi. Alafu kihusishi kitakuwa ni za. Alafu nomino nyingine itakuwa ni viatu. Alafu kihusishi itakuwa ni na. Alafu nomino nyingine itakuwa ni baba. Kama mwanafunzi unafaa kujua jinsi ya kuchanganua sentensi kwa njia mbalimbali kama vile mishale, matawi na masaduku. Hizo njia tatu, moja huenda ikaja katika ule mtihani wa KCSE. Kwa hivyo la muhimu sana ni wewe kuangalia mifano, kufanya mazoezi ya kuchanganua sentensi kwa kutumia njia hizo tatu. Maanake wakati mwingine utapata swali hili huja kwa alama tatu. Alafu unaambiwa ngoma hizo zitakuwa zimehifadhiwa ziuzwe mjini. Unaambiwa andika sentensi ifuatayo katika ukubwa: mtoto aliwaua nyoka kwa kupiga vichwa.
Sentensi hii tutaijibu tukirudi, tunaenda mapumziko kidogo tu kupata. Matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe na alama ya like na alama ya kengele. Hivyo unaambiwa mtoto aliwaua nyoka kwa kuwapiga vichwa. Hivyo itakuwa toto lili yaua manyoka kwa kuyapiga majichwani. Ama jitoto lili yaua majijoka kwa kuyapiga majichwani. Hiyo ndiyo hali ya ukubwa. Hali sentezi kama hii ama sentensi ambayo umeambiwa andike ukubwa ama undogo utapata katika mtihani. Kwa hivyo fanya marudio katika kidato cha kwanza na cha pili. Eleza sifa za sajili ya hoteli. Sajili ya hoteli huwa na sifa gani? Pana matumizi ya msamiati maalum kama vile karanga, ng'ombe, chapo. Huwa ni lugha ya ucheshi na utani. Kuna matumizi ya misimu kama vile ukimanga ama surua. Kuna matumizi ya kuna kuchanganya ndimi. Ni lugha isiyo sanifu kama vile ukimanga. Huwa na sentensi fupi wakati mwingine. Huwa na chuku kama vile ukimanga utaona daktari kwa miaka 10. Kuna utohozi kama vile sosi. Kuna ni lugha ya maswali kama vile nani kuku. Utumia urudiaji kama vile nani ama nini. Alafu mwisho kuzungumza moja kwa moja kwa mteja. Kuna mazungumzo ya moja kwa moja kati ya mhudumu na mteja. Hivyo kuna yale mazungumzo. Huwa tunasema kwamba isimu jamii ni kama ni alama za bure. Manake ukiulizwa sajili, ukiletewa kifungu usome halafu utoe sifa, ni kazi rahisi sana. Manake utatambua kama ni sajili ya mtaani, sajili ya hospitali, sajili ya sokoni. Hizi ni kama ni alama za bure kama umejitolea na kujua sifa za lugha mbalimbali. Unaambiwa eleza sifa za urafa. Tumefika katika fasihi simulizi urafa. Urafa wani hadithi za wahusika wanyama. Wanyama upewa tabia za binadamu na utoa maadili ama maonyo kwa namna ya kuchekesha ama njia isiyoumiza. Huwa na ucheshi mwingi. Utoa matumaini kwa wanyonge. Eleza umuhimu wa formula ya kuanzia ama mwanzo maalum. Kwa nini kuna njia ya kuanzisha hadithi ama vitendawili ama mafumbo? Mbona ile hutumika? Kwanza hutumika kuvuta makini ya hadhira. Pili kutambulisha mtambaji kwa hadhira. Tatu kuashiria mwanzo wa hadithi. Nne kutoa hadhira kutoka ulimwengu halisi hadi ule wa hadithi. Alafu pia kuleta fantasia. Alafu mwisho ushirikisha au uleta hadhira na mtambaji pamoja. Msikilizaji, swali hili huwa wanalirudia sana katika ule mtihani wa KCSE. Tumefika mwisho somo hili na ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika kutokana na somo letu. Na tunakuomba kama hujajisajili ama wewe sio subscriber, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Katika chaneli hii tumeweka video mbalimbali kuhusiana na marudio ya masomo mbalimbali. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa haraka, rejelea chaneli hii na utanufaika sana. Na tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.